Pole pole, pole pole. Mike, maovu ambayo ulifanya ndio imekukula, ukatumana kwa shamba na mangina, wakaenda wakakunia, wakaenda wakakojoa, wakaenda wakaiba na kondoo. Laana za mamangina ndio ziko juu yako Rigathi Gachagua. Laana za mjane wa ndugu yako ndio ziko juu yako. Ndio tunakwambia Rigathi Gachagua, hii ni wakati sasa, hauna lingine. Kisiasa umeisha. Hata uende wapi umeshaisha kisiasa. Na hautawahi kuwa si mwanasiasa tena. Na sisi kama wa Kenya, Kenya ilikuwa imesimama. Hakuna kitu kilikuwa kinaendelea. Hakuna. Hakuna. Ulikuwa unaamka asubuhi ni Rigathi Gachagua. Unapata mpaka. Yaani hata maafa iko kwa taifa letu. Badala serikali iongelee maafa, unapata inaongelea Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuwa kama chai ya asubuhi. Unaamka asubuhi unasikia tu radio inasema Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua my foot. Sasa hii umeshaenda nyumbani. Sasa hii mimi nasema hivi, ni wakati Kindiki apishwe. Na nikiwarudisha nyuma, hii ushindi ilikuwa ya Kindiki. Ninakumbuka wakati serikali ya Kenya Kwanza ikifomiwa, Kindiki yeye ndo alishinda Rigathi Gachagua na kura nyingi. Na hivyo Kindiki yeye ndo alikuwa anafaa kukuwa naibu rais. Kumaanisha mzungu mwenye alisema what goes around comes around. Na ushindi wa Rigathi Gachagua wa Kindiki umerudi, na Rigathi Gachagua bye bye, enda ulilie gradera. Bila ukichagua watu hapa uangalie wenye wako na akili mzuri. Kwa nini? Kwani Rigathi Gachagua akienda nyumbani ni kwake, kuna makosa gani? Hata mimi nikitoka hapa naenda kwangu nyumbani. Kwani makosa iko wapi? Waje kushinda ukituambia Rigathi Gachagua aende nyumbani. Rigathi Gachagua anajua kwake. Nataka kusema hivi. Kithure Kindiki amechukulia pawa kwa dirisha kama Raila Amolo Odinga venye uchukua pawa kwa dirisha. Kithure Kindiki anafaa aende kwa kila polling station apigwe kura kule. Rigathi Gachagua alipigwa kura kwa kila polling station. Nataka kusema hivi. William Samoei Ruto anataka ule mtu akinyamba anasema mdozi unyanyamba. Ruto anataka mtu kama huyo. Lakini Gachagua alikuwa akinyamba, alikuwa anamwambia mdozi unyanyamba. Na hivyo maneno iko kwa ground. Mimi nataka kusema hivi. Kama Kithure Kindiki aliangalia Wakenya akiuliwa wakati wa maandamano na saizi akiwa deputy president, itakuwa aje? Nataka tuelezo. Ni sasa hii Kenya lazima tuseme ukweli. Kithure Kindiki yako na kura ngapi? Kwenye naweza leta kwa table. Mimi nataka kusema hivi. Hii maneno ya Gachagua ilianza 2022, haikuanza leo. Gachagua nini, Kithure Kindiki aliambiwa acha tutumie pesa huyu mtu hapo mbele hata mtafutie makosa aingie. Uingie. Hii ni kitu ilianza mapema. So nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, hata ukipanda ndege harufu yako tunaijua. William Samoei Ruto, nataka ku address issues. Sikutuletea mambo ya Kithure Kindiki. Wakenya saa hizi hawezi enda hospitali. Wakenya saa hizi hawezi enda university kusoma. Mtoto wa maskini ataendelea kuwa maskini. Hawezi pata chance ya kusoma. Wewe unashughulika na mambo ya ndani. Hata hiyo ndani anafikiria ni Mkenya bado. Juu wapi andaye ile wadai. Hiyo andaye ukikatakata inakuja ndani hapo katikati. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto address the issues. Si mambo ya kutafutia watu fear.
Alafu hiyo muda nikienda kwa huyu madam anaitwa Awoko. Mimi nataka kusema hivi. Kenya tuko na freedom of speech. Na kama vitu zinaenda mrama, lazima tueleze Ruto. Na Ruto akielezewa, acha makasiriko. Mr. President, acha makasiriko. Acha waelezewa na Kenya tuko na freedom of speech. Mimi nataka kusema hivi. Hizi abductions zinaendelea Kenya. Zinavaa zikome. Juhuda kuwa naongea kidogo, unatumua subabu. Ukiongea kidogo, amepotea mwezi mmoja. Iyo si hile kenye tunataka. Ataki kurudi enzi za Moi. Mataka kenye nyeko na prosperity. Na Kenya, haita endelezo na goods. Kenya tunataka ule mtu mwenye anaelewa chenye anafanya. Sia ndio ukiongea kidogo, ukisema mwe, umeenda. Ukisema iko hivi na hivi, umeenda. Hapana. Walau nikimalizia, nataka kuambia Aden Duare, nilimuona jana JKL, akisema nasafisha Nairobi River. Mimi nataka kuambia Duare, acha mdomo, hiyo kazi ya inafanya ni ya Nema. Nema ndo inafaa ifanye hiyo kazi. Saizi nasema nasafisha Nairobi River, bado Pampas inaonekana kwa mtu. Mimi nafanya kazi gani, Aden Duare? Unasema unapata miti. Mimi nataka tujue ni nani anasupplyzi miti yenye mnapanda. Mnasema unapanda, mmepanda 1.4 million. Wale wa Kenya wanjinga waliisha. Na wale wacha kupanga wa Kenya. Hiyo kazi yenye nafanya ni ya Nema ama watu wa Nairobi County.